Hapa kuwepo na uhakika iwapo Wanyama anayechezea timu ya Southampton nchini Uingereza angecheza mechi hiyo na ile ya Jumanne dhidi ya Sudan baada ya kocha Stanley Okumbi kudai hivyo. Kiungo huyo hata hivyo alifanya mazoezi na timu hiyo leo asubuhi katika uwanja wa utalii ulioko Roraka. Aidha, mchezaji huyo sasa huenda akajumuishwa kwenye kikosi kitakachokabiliana na Tanzania. Kuwepo kwa Wanyama kunakamilisha orodha ya wachezaji wa kulipwa walioitwa kambini akiwemo Ayub Timbe, Abu Domar, Brian Mandela, Ali Abondo, Paul Were, Jesse Were, David Owino na Anthony Akumu waliowasili mapema. Wakati wa huo Tanzania ilifanya mazoezi yake jijini Nairobi kabla ya mechi hiyo. Kocha wa Tanzania Charles Boniface Mkwasa amekiita kikosi dhabiti kinachojumuisha Bwana Samata anayecheza nchini Ubelgiji, Thomas Ulimwengu wa TP Mazembe na John Boko anayechezea Azam FC ya Tanzania. Harambee Stars pia itachuana na Sudan kwenye mechi nyingine ya kirafiki Jumanne ijayo katika uwanja wa taifa wa Nyayo, huku mechi zote zikitumiwa kujiandaa kwa mechi ya kufuzu kwa michuano ya mataifa bingwa barani Afrika dhidi ya Congo tarehe 5 mwezi Juni.